Va, Luía, con niños, vechano, que miedo hay que mi viejo río, vale. Va, Luía, que miedo hay. Ya ni opportunity soña la wawe, el ziho wa siyo opportunity ta. Kwanza ngo umuru wa kureba kusali. Omuano ibali nani. Ukana ata kenya kumuandika kwa kasi ya vundu. Namo kenya kumuwa kusindu. Kureba kusali. Mwano iu kanibali wa nani. Newe batira uchibe sali iswa luli. Oyu fulani. Na wanza kuyelesi ya kakali wata. Mba a. Oli huyu. Oyu wa TV de. Oli humuto yoyo. Oyo wa amile kopsi. Oyo ni kanana ye mbwe yu la kinyale yu na mwa. Mareba saka kukaya. Oyo ule kumuifu yu. Chusi pa mnyola kakano na kama indika Beatrice kuluya. Venya sa kupoli bafuna. Oyo huyu. Oyo ata kwanza keba lusimu luwacho ni wama na Europe ye. Baba tira mumu nini. Mubasikari niene maiwewe. Bare masa kimiva na kimisa ala mungoli. Bama la yaya bampaparusi ya mchera sige harusimu wachoni. Umano yu mwifui. Oli huyu. Vali. So chiba sadisu wali. Umaso umano yu flani. Okenya kure rachuki. Noelesi ya kakali wota. Orira chuki noelesi ya kabuze. Nata. Ata andi kulia atai. Lakini sayo kupara nilasa mungo yaya. Andi kulia atai. Lakini. Bandu kuelesi ya kakali wota. Bandu kuhuimana chi opportunity. Kuhu imana chikasi. Andi huli atai. Ocha saku mwafisi atai. Mulu ya zoa siyo ama nyuluri ya 100% hawe kasi. Kini angama ya kusadi wa mulu ya. Yaya na kuhimana nobona. Yaya na kunula kwe tinga. Sikira sabali wa mulu ya. Yani wivu. Chinge.